have been set apart nimetengwa for the gospel kwa sababu ya injili, nothing else. Si jambo lingine. Amen. Amen. No other business. Si shughuli zingine. The apostle Paul says, Mtume Paulo anasema, I have no other business in life. Sina biashara nyingine katika maisha yangu. God called me. Mungu aliniita. Separated me to himself. Amenitenga kwake. Only for one business. Kwa sababu ya sababu moja. The gospel. Injili. Amen. Praise God. Bwana asifiwe. That would be a wonderful place for a servant of God to be. Hapo ndipo mahali palipo sawa kwa mtumishi wa Mungu kuwa. And he stuck to his calling. Na yeye akakaa kwenye mwito wake. Then he says this gospel, anasema injili hii, was promised long time ago. Iliahidiwa zamani zile by the prophets. Na manabii. Which means, ambayo inamaanisha, the nation of Israel, taifa la Israeli, was promised good news. Lilikuwa limeahidiwa ahadi nzuri. The prophets were promised the gospel. Manabii waliahidi injili. And they promised the nation of Israel the gospel. Na wakaahidi nchi wa Israeli injili. And it is written in the holy scriptures. Na imeandikika katika maandiko matakatifu. All the Old Testament scriptures. Katika maandiko ya Agano la Kale. They testify about the gospel that is coming. Inashuhudia kuhusu injili inayokuja. The gospel means the good news. Injili inamaanisha habari njema. So every Old Testament scripture, kila andiko la Agano la Kale, points ahead. Inaonyesha mbele to the good news that is coming. Katika injili habari njema inayokuja. Look at First Peter. Hebu tazama katika waraka wa kwanza wa Petro. Chapter number 1. Moja. And verse 10. Na mstari wa 10. Of which salvation the prophet have inquired and searched diligently, who prophesied of the grace that should come unto you. I know we have the fire of Elijah. Najua tuna moto wa Elia. But before we go to the fire of Elijah. Lakini kabla hatujafika katika moto wa Elia. Elijah was one of the prophets. Elia alikuwa mmoja wa manabii. I want you to hear what he did. Na usikie video alisema. Verse 10 again. Mstari wa 10. Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Now they prophesied about the grace. Walitabiri habari ya neema. That will come to me and to you. Ambayo itakuja kwako na kwangu. But they never understood what it was. Lakini hawakuelewa vile ilivyo. The Bible says. Maandiko yanasema. Walichunguza chunguza. They searched. Wakatafuta tafuta. They looked. You know right now. Unajua sasa hivi, the church is so obsessed with the Old Testament prophets. Kanisa limekuwa na kuchanganyikiwa kwa manabii wa Agano la Kale. These are the days of Elijah. Hizi ni siku za Elia. Elia searched, alitafuta. He inquired, akachunguza about this grace. Kuhusu neema that will bring salvation, ambayo italeta wokovu, to me and you, kwako na kwangu. And he was answered, na yeye akajibiwa. It was 11. Mstari wa 11. Wakatafuta ni wakati upi na ni wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuwako baada ya hayo. They were answered, verse 12. Walijibiwa, mstari wa 12. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo, ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Wanatamani. The prophets searched. Manabii walitafuta. They inquired. Wakachunguza. But it was revealed to them. Lakini ilifunuliwa kwao. This grace of salvation. Neema hii ya wokovu. That you want to understand. Ambao ningependa kuielewa. It's not for you. Si kwenu. It's for them. Ni kwa wale. And by that them is me and you. Na wale ni mimi na wewe. So the grace of salvation, so neema ya wokovu, was not for Elijah, haikuwa Elia, was not for Elisha, haikuwa Elisha, was not for Isaiah, haikuwa Isaiah, was not for Micah, haikuwa Micah, was not for the big prophets, haikuwa manabii wa, it was not for the minor prophets, haikuwa manabii wa. The grace of salvation, neema ya wokovu, was for the church, ilikuwa ya kanisa. And the church is me and you. Na kanisa ni mimi na wewe. Amen.
Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Don't get obsessed with Elijah and Elisha. Usijawe na habari ya Elia na Elisha. They were looking for what you already have. Walitazamia kile ulicho nacho. Amen. Hallelujah. Amen. And not only like Elisha and Elijah. Na si Elia tu na Elisha. Even the angels. Hata maraika. They wanted to look into these things. Walichungulia chungulia. Wow. Yeah. That's the one. Angels. Maraika. Do you know angels envy us? Unajua maraika wanatutamani, eh? Yeah. An angel, maraika is your servant. Ni mtumishi wako. Yes. That's the Bible. Amen. Amen. And he is given. Na amepewa to serve you whether you know it or you don't know it. Akutumikie ujuapo na usipojua. Amen. Yes. You don't even need to pray about it. Hata huhitaji kuomba maraika wa kuhusu maraika. Okay. So let's go back to Hebrews chapter 1. Kwanza tuingie katika Waibrania moja. But let's pick it from where verse 13 and 14. Mstari wa 13 na 14. But to which of the angels has he ever said, sit at my right hand till I make your enemies your footstool? Are they not all ministering spirits sent forth to minister for those who will inherit salvation? Je, yuko maraika aliye mwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume, hata nitakapo waweka adui zako chini ya nyayo zako. Je, hao wote si roho watumikao, wakitumwa kwa hudumu wale watakao urithi wokovu? Amen. Let me tell you something good here. Ebu nikuambie jambo nzuri hapa. You know heaven. Unajua binguni was a spiritual world. Ni ilikuwa inchi ya kiroho. A spiritual realm. Inchi ya kiroho. No man could go to heaven. Hakuna mtu ambaye angeenda binguni. It was a place of spiritual life. Ni mahali pa uzima wa kiroho. Maisha ya kiroho. Right now if you go to heaven. Sahi ukienda mbinguni. You'll find a man sitting there. Utakuta mwanaume amekaa tikule. Representing you there. Akikusimamia wewe. With the right hand of God. Kwa mkono wa kuume wa Mungu. And you are not far from him. Na wewe hauko mbali na yeye. You are in him. Wewe uko ndani yake. Amen. So angels are wondering. Maraika wanashangaa. We have been here. Tumekuwa hapa for all these years. Kwa miaka hiyo yote. We have served God very well. Tumetumikia Mungu vilivyo. But he has created another lower being. Ameumba kiumbe mwingine mdogo. A man. Mtu. And God has gone to live in that man. Na Mungu ameenda kukaa ndani ya mtu. And he has elevated this man. Na tena amemuinua. Now man is sitting in heaven. Sasa anakaa mbinguni. And all those who believe in him. Na wote wanaomwamini. They are sitting with him in heaven. Wanakaa na yeye. Angels are wondering. Malaika wanashangaa. And they are being told. Na wanaambiwa. Serve them. Watumikie. Wow. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Amen. This is a joy of salvation. Hiyo ni furaha ya wokovu. Serve this man. Tumikia huyu mtu. The moment you believe. Wakati unapoamini. You are assigned angels. Wa maraika wanatumwa kukushughulikia. So every moment when you are preaching the gospel, kila wakati unapohubiri injili, people are believing. Na watu wanaamini. Angels are being released. Malaika wanaachiliwa. Tumikia huyu. Tumikia huyu. Tumikia huyu. They are ministering spirits. Wao ni wa roho za kutumika. You don't have to pray about it. Hauhitaji kuomba. You need to be like Elisha. Unastahili kuwa kama Elia. Those who are for us. Wale ambao wako upande wetu. Are more than those who are against us. Ni wengi kuliko wale ambao wako upande wa adui. Amen. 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 So Paul says, Paulo anasema, you've seen Elijah was searching and inquiring about these things. Unaona Elia alikuwa anatafuta tafuta na kuchunguza chunguza haya mambo. This is what we're talking about right now. Hii mambo ambayo tunaongea sasa hapa hivi. Elijah wished he was Pastor Mwale. Elia aliulia aliomba na kutamani kama angekuwa Pastor Mwale. But he was told no. Akakuwa panda. You wait. Wewe subiri. Your work is to say that says the Lord. Kazi yako ni kusema asema Bwana. Mwale will do the rest of the work. Mwale atafanya hiyo nyingine. Amen. Amen. So Paul says, Paulo anasema, this gospel was promised. Injili hii iliahidiwa through the prophets. Kupitia kwa manabii. We are going back to Romans chapter 1. Tuko pale katika Warumi moja. So you build it again from verse 1.
Ebu tu ludi tena mstari wa kwanza. Paul says, I've been set apart for the gospel. Paulo anasema nimetengwa kwa ajili ya injili. In verse 2. Mstari wa pili. This gospel was promised. Injili hii iliahidiwa. Through the prophets. Kupitia kwa vinywa vya manabii. Verse 3. Mstari wa tatu. This gospel. Hii injili is only concerning one name. Inahusu jina moja. Amen. The gospel does not concern Moses. Injili si kuhusu Musa. Does not concern Elijah. Si Elia. The gospel concerns one name. Yeah. Injili ni jina moja. Have you seen that name there? Yeah. Unaona ile jina pale? Yes. Look at verse 3. Some start, concern is son Jesus Christ, our Lord, who was born of the seed of David according to the flesh. Yani, habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. So if, when you say you are preaching the gospel, wakati unaposema unahubiri injili, you must be preaching about Christ. Lazima uwe unahubiri Kristo. If you are not preaching about Christ, kama uhubiri Kristo, is not the gospel. Hiyo si injili. And if a whole apostle Paul, na mtume wa Mungu Paulo, can say I have no other business, kama angesema kwamba hana biashara ingine, my business is the gospel of God, biashara yangu ni injili ya Kristo, who are you to go to seven keys? Sasa wewe ni nani uende uanze kufundisha vifunguo saba? Seven keys to prosperity. Vifunguo saba vya ufanisi. There's only one key to prosperity. Kuna kifunguo moja ya ufanisi. Jesus Christ. Yes, Christ. There's no other key. Hakuna funguo. Where are you getting another six? Wewe unapata zingine sita wapi? Keys to a happy marriage. Hey, vifunguo 12. There's only one key to a happy marriage. Kuna kifunguo moja ya ndoa yenye furaha. And that key is Jesus Christ. Hiyo ni Yesu Kristo. You speak about Jesus. Iongee kuhusu Yesu. Leave keys to padlocks. Wachana na vifunguo kwa kufuri. There's only one key you need to speak about. Unastahili kuongea juu ya kifunguo kimoja. And that is Jesus Christ. Naye ni Yesu Kristo. Amen. Amen. Because the whole gospel, kwa sababu injili yote, is concerning Christ Jesus. Ni inahusu Kristo Yesu. Look at verse 16. Hebu tazama mstari wa 16. Paul says in verse 16, for I am not ashamed of the gospel. Paulo anasema kwa maana sionei haya injili. Of who? I'm not ashamed of the gospel of Christ. See your name higher in Jesus Christ. For it is the power of God to salvation for everyone who believes. Kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye. For the Jew first and also for the Greek. Kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Now instead of wasting time, badala ya kupoteza muda, shouting fire in the church. Tangaza fire kanisani, moto. There's fire in Christ Jesus. Kuna moto ndani ya Yesu. You preach Christ. Hubiri Kristo. It is the power of God. Yeye ni nguvu za Mungu to salvation. Kwa wokovu. There's no fire you're calling. Hakuna moto utaita. You know, I am worried. Mimi ninashangaa. One day God will answer your call of fire. Mungu wakati mmoja atakubali maombi yako ya moto. And bring down fire. Na atalete moto. I don't know if you'll survive. Sijui kama wewe utaishi. Fire. Fire. Let me tell you the secret here. Hebu nikwambie siri hapa. When people don't know scriptures, wakati watu hawajui maandiko, they do those things to cover up the time. You know, they must preach for 1 hour. Wanafanya hizo vituko ili wa at least watumie muda kwa sababu unajua. Can I hear an amen? Can I hear an amen? Hallelujah. Because you don't know what to say. Kwa sababu hawajui watasema nini. Inaweza sikia amina. Naweza sikia amina. But if you are talking about Christ, lakini kama unaongea kuhusu Christ, 1 hour is too small for you. Ni saa moja ni ndogo kwako. I'm not ashamed of the gospel of the Lord Jesus Christ. Sionei haya injili ya Kristo Yesu. You know what Paul is saying? Paulo anasema, this gospel works. Injili hii inatenda kazi. Are you hearing me? Unanisikia? It works. Inafanya kazi. It's real. Ni kamili. So, the gospel works. Injili inafanya kazi.
Amen. Amen. That's why Paul says, I am not ashamed. Na ni pasa Paulo akasema si aibiki. He talks to the Corinthians, 1 Corinthians 15 verse 1. Akaongea katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa kwanza. He says, moreover, brethren. Akasema kwa hivyo wapendo. In other words, this gospel. Injili hii. I can preach to you. Ninaweza wahubiria. Again and again. Wa mara mara tena na mara tena. Without shame. Bila aibu. Moreover, brethren. Zaidi hayo wapendo. So if you look at Romans 12 verse 6. Ukitazama katika Warumi 1 mstari wa 16. Now with the keen eye now. Mahali, I'm not ashamed of the gospel of Christ Jesus. Sionei haya injili ya Kristo Yesu. Why? Kwa nini? For it is the power of God to salvation. Kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Everyone who believes. Kwa kila aminie. Those who received this verse were the Jews. Wale wanao walipopokea kwanza ni Wayahudi. Now the Gentiles are receiving. Sasa Wayahudi wa Yunani wanapokea. Amen. So salvation wokovu only happens inatendeka when someone has heard the gospel. Wakati mtu amesikia injili. Amen. Amen. And the gospel is good news. Na injili ni habari njema. So it must be good news. Lazima iwe habari njema. It's only good news that brings salvation. Ni habari njema inayoleta wokovu. Look at Ephesians chapter 1 verse 13 and 14. Hebu tazama katika Waefeso 1 mstari wa 13 na 14. Ephesians 1:13. In him you also trusted after you heard the word of truth, the gospel of your salvation. In whom also, having believed, you are sealed with the Holy Spirit of promise. Amen. Who? Nani, pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Amen. So look at it. Ebu tazama. In him you also trusted. Katika yeye mlie mwakwisha kumwamini. When did you trust? Mliamini lini? After hearing the gospel. Baada ya kusikia injili. A person must first of all hear the gospel. Mtu lazima kwanza sikie injili. The good news of salvation. Injili nzuri ya wokovu. Before he believes on Christ Jesus. Kabla hajaamini Kristo Yesu. Yeah. Amen. Amen. Amen.